Umesalimia ule mzito. DJ mzee. Mwenye kipara. Mzee mwenye kipara. Mwenye kipara. Sababu tuguzishie chiki chiki kidogo. Ndio shaguza. Hii tu ndio nataka kucheza hizo mtu. Ukiguza mitambo utaharibu. Karibu Sami. Karibu. Asante sana. Good to see you. Asante sana. Wao kambane. Bona mseo, nako siku ma. Ya sha Yesu na Bwana. Amina. Amina. Wewe ni mkamba wapi? Macha. Oba. Baba. Tibasa. No wanda, kuzuwa kambo nyameja Nairobi ni wa Machakos, tu Natala, sindio? Batu wengi wako Mombasa, unajua kwa kamba, Mombasa ndiyo majuu. Ukisikia tu mkamba anasema, kalamu Mombasa. Nafanya hivi. Kalamu Mombasa usi. Unajua gogo ndiyo majuu kwa kamba. Ni kwa nini wakamba anapenda kwenda Coast? Sijawahi elewa, sijui ni juu ya wazungu, juu hata budangu alikuwa anafanya port by the way. Yeah? Yeye ndio mse wa wood carving nini kama hizi ma art naona hapa. Eh. Budangu alikuwa anazitengeneza mbaya sana. Atengenezangi anymore. Sasa hii alitulia. Eh. Yeah. Kuna wewe ushajipata unajipata tu unachonga chonga tu vitu kaa utu. Hiyo na siwezi danganya. So ujajipata umeanza kukaa budako uchonge. Kuchonga nayo noma. Na sasa budako alikuwa Coast. Mbona wewe hukuzaliwa huko? Mimi nilizaliwa Coast. Ekawe. Mimi nilizaliwa Coast, nikalelewa Ushago. Nika grow up Nairobi. Ulizaliwa Coast, uka grow up. Ushago kidogo. Sasa ndio nikakuja Nairobi sasa. Now I see. So tulikuwa tu Mombasani pale. Eh. Kabla Kiswahili inishike wakaniamisha. Hata wangengoja bana hata nishike tu salamu aleikum. So huko hakuna. Hakuna. Ni kikamba tu. Mimi nilijipata tu na chapa kikamba mbaya. Na huko Coast kuna wengine nilipatana nao wakamba wameishi Coast miaka. Si unajua kuna Mtwapa, Changamwe, Nyali pale Ukunda. Nyali Ukunda. Niliwapata wakamba wananiambia nimekaa huku Mwambaza sana mie. Nimekaa sana nikamuzo naishi. Nimekaa na zile Kiswahili za ujinga za wakamba. Kolea sana huku mie. Nimekolea sana huku mie. Acha hivyo unaniona hivyo. Mimi ni mkolezi. Ni mkolezi asungu ni matwae tendiani kwa. Ukaisaidi ya mindatino. Wakaba. Watu wakaba ni watu wetu. Wamejaa Mombasa. Niliopata kuniambia mimi na keti mtu hapa. Mtu hapa. Ni mtu hapa. Na tukala Changamwe. Changamwe. Bumbululu. Wamejaa Bumbululu sana. Nao ndio wanasumbua sana ati vile wao ni ati wanini? Wanaitwaji ati Waislamu. Abdalla Mutiso. Alafu najua shida ya Wakamba, sijaijua ni kwa nini. Wanakuaga na jina mbili za kizungu na Azimachi. Nasikia mtu anaitwa Isaac Paul. Sawa. Benedict Benson Kioko. Sasa hiyo ni nini? Hiyo ni nini Wakamba chwani? Kuna mmoja alikuwa anafanya kazi kwa mzee huko Coast, anafanya kazi kwa Abdalla Mkamba. So akapewa leave. Akaenda kwao Ukambani, akakaa miezi mbili akarudi. So akarudi akanok hapo kwa Abdalla. Kokoko. Abdalla kauliza, "Ni nani huyo?" Ni nani mwenzangu? Mkamba akajibu na Kikamba, nikiuliza ni nani, wewe unafaa kusema ni mimi. Ni Mutiso. Alafu anasema ni mimi. Hebu sema ni mimi. Ni mimi. Na Kikamba? Ninye. Ninye jamani. Naomba ninye. Si nasema ninye. Abdalla. Ananokiwa mlango na Mutiso kwa mwana. Anauliza tena. Ni nani huyo? Si ninye. Ninye jamani. Ati nani huyo? Ninye naku. Nakwambia Abdalla ukinya hapo. Utantambua ise. Akati alikasilikia Abdalla, alikasilikia Mutiso. Kambia Mutiso ukinya hapo wewe. Kaniona aniambia hapa ninye. Unye nini? Unye nini jamani? Choki mohumo wewe. Koko nani? Ninye. Nisiponya, itakuwa nani? Kama sinya, ni nani? Watu tunawapenda hivyo. Wakamba ni watu wa power sana. Sasa,
Hata wewe ukiwa mkamba uko na demu, alafu atikwambie nakupenda mimi sana. Utasemaje? Ningwe nye ngwendete. Nye. Nye. Sio ni nye ngwendete. No, that thing. Kioko wena nimaliza sana. Sijaielewa how mimi ninye na inakuwa ninye. Ni mimi. Ninye. Inakuwaje mimi. Si useme tu ni. Ni mimi. Ni. Nye. Ah, lakini you guy bana. You are one of the most funniest guys that I've seen in this country. Thanks, man. Tumefanya kazi pamoja and I can tell you, you are a very funny guy. Thanks. That's why you won the ultimate comic. Yeah, yeah. Naendelea, unaona zile mapozi zako vile ni kali. Yeah, yani ni mambo tu ya God. So, ta wewe uko na watu wana kusponsor dress code, ama what is this? Zii, dress code yangu. Kwa sababu unaona celebrities, wanavalishwa. Free. Si. Mimi najivalisha, pia mimi uza suti. Wacha. Mimi uza suti. Wapi Kioko? Niko na duka yangu ya suti kwa pale Westlands. Inaitwaje? Inaitwa Kioko Designs. Kioko Designs. Tunauza masuti. Ehe. Tunauza African, tunapiga mashati pale, kuna viatu, kuna varieties. So hizi zote, hizi si ati hizi ni ati ume... Leo hata sijataka kuchachisha sana. Ni kablaza tu. Nikiamua kuchachisha tu hata unajua nachachisha. Leo nimeona tu ni taska tu. Siipigiwe tu blazer. So hii blazer ni ya shop ya Kioko Design. Sasa kampuni inasema kijana piga hiyo kwa leo bana uende uatishe tu kidogo. Na shati pia ni Kioko Design. Pia shati Kioko Design. Trao. Trousers sasa ndio Gikomba kama sasa. Hizi. Hii ni Gikomba? Hii ni Gikoshi sasa hii. Ah okay, si Kioko Designs. Lazima wachanganye. Confuse why confuse madui. Mimi nataka unichanganye. Ndio nikiulizwa wewe nani anakuchanganya niseme ni nani? Ni Kioko, Kioko ananichapanisha. Alafu niseme Kioko, wananiuliza ni nani amechanganya, unasema nani? Ninye. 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 Mpaka viatu ni Kioko Designs. Pia kiatu ni Kioko Designs. Hii ni kiatu huwezi pata mahali pengine. Hata uzunguke aje. Unajua nilikuwa nadhani umevaa vibeti. Hii ni kiatu hata uzunguke aje. Haiko. Ni sisi tuko nazo tu hizi. So Kioko Designs in Westlands, which building? Iko Commercial Center. Commercial Center. Na watu wakitaka kukupata online ndio wapate hizi design because you look amazing my friend. Unakaa poa sana. Thanks manza. Mimi unijenge hivi pia. Pia na kujenga. Unijenge bro. Tutese. Lazima tusumbue. Na kwa online watu wakitaka kukupata ndio wapate pia hizi design zako. Online niko na show, niko na pages pia za shop inaitwa Kioko Designs tu. Ni Kioko Designs. Yeah. Na sasa unajua time ya COVID, hata nikikuuliza ni swali nasikia nikaa najiuliza. You know how much art was affected when it comes to maneno ya COVID ilikuja ka affect shows zetu hatufanyi. Besides hizi za TV, hakuna zile gatherings because the government haitaki public gatherings. So wewe ulijipata, what did you do to make sure, kwa sababu bado uko Kioko, online pia na kuona bado mlikuwa even before COVID. So what did you do to make sure, wewe hujaeka paybill online, tukuchangie pesa. Aseme jameni, ya mara ya mwisho. Mara ya mwisho. Ka camera tu. Na two lights tu. Tu wili. Niko poa. Muniache. Okay, for me, at first, when corona iliingia, ilitu chapa mbaya. Nile point, tulikuwa tunaka hivi, tunajambia utadu nini. Corona meingia, talipaje bills. Basi, tukuwa nafanya content, so tukakaa chini, na ndugu yangu sana hapa, naitwa Tom Daktari. Tuka strategize, tukasema, tunaweza fanya nini manzi. Juu, kama kuna place tuwezi rudi ni ushago. Tutadu nini. So, tukasema, ile content tulikuwa tunaipiga sasa, wacha tuipige times 5 sasa. Wacha sasa tucheze hii na hii game, tuseme tu strategize, tufanye hivi na hivi, tuanzishe tu vipindi, tufanye tu A, B, C, D, nini. Na ndio mkaanza hiyo online show. Tukaanza online, tukaipiga saa hii. Kama saa hii nafurahia sana, by the way ni kitu haujui. Leo ndio na launch website yangu ya kuweka content. Ala! So wase wanataka kuwatch hiyo content yangu, tuko na show mpya ya Kikamba. Ni show kubwa sana, tumeshai record iko poa. Na Tom Daktari. In fact, yeye ndiye anaipiga vile inafaa. So tuko pale, ni show ya Kikamba. So tunai-launch kesho asubuhi. Wow. But website yangu iko ready saa hii. So mtu akitaka kwenda kuwatch hiyo content, wa kwanza tu ni samikioko.com. Nenda tu pale tu andika samikioko.com, utakuwa wa kwanza kucheck ile show. Wow, you guys better rush there. These guys are funny. Na hii content ni moto sana. I want to be one of the first guys when you enjoy. Nitaingia sahi. So is there content right now if I go to samikioko.com? Content. Sahi venye naongea hivi ndio
ndiye kijana wangu technician anaitwa Ras, anaitwa Ras Kanyi. Ako kwenye mtandao, ni kwenye mitambo. Ameniambia bro iko sawa sasa. Iko sawa. Sasa tunaweza stream sasa. But official launch is tomorrow at 10. Kesho 10 ndio tunaangusha trailer ya hiyo show ya Kikamba. Mm-hmm. Tuko na show nyingine pia inakuja inaitwa Genesis, ni soap opera. Mhm. Tuko na projects mob sana. So does that mean now this is the places where now people will be accessing content from? Okay, let me tell you just. Will it be open for other people ama ni yako tu sasa? It will be open ya audience wanaingia pale, anybody anajua Sammy Kioko anaingia pale ana type to www.sammykioko.com. Content itakam pale. Nice. Akitaka vile saa watakuwa naibai pale. Msana za tu support tu. Si sema tunawauzia. Mm-hmm. Ni juu pia unajua ku create content ina take time. Hapana, si watu wananunua anga za majuu. Wacha watu wanunue. Mm, so, yes, there's a support aspect but also Kenyans are amazing people. They support art and they love our content. So go and buy the content on sammykioko.com. See attitude at support. Hapana, do what you're supposed to do. You pay for Netflix, Showmax na hizo zingine, DSTV. Pay for this one. Wakuje sasa, si pesa mingi. Yes. Watch tu ni so moja tu. So moja tu. So moja tu. Hai. So moja. So unaweza make 100 million. Najua budangu, budangu anapiga hesabu. Tuasie, tuasie. For example, on America, adhia ingi. 10,000 people. 10,000 people. Ngozi loving ye. But manze, tunashukuru sana. So, nafurahia sana kulonchia website ni juu. Unajua wase wanaonanga content hapa inje na unapata comedians wana struggle sana. Yes. So, unapata hata tuna do ya kusustain kufanya show mob na mob sana. Mm-hmm. So, audience waki come through, watu support, wasemeni aje guys, ni utufurahisha sana. Hii content denyu munaeka hapa, tunaweza support hivi na hivi na hivi na hivi. Yeah, they will motivate us to even do bigger things, bigger. Amazing. And yeah. I wish you all the best in that. I know your dad is watching. Is he proud of you sahile anakuonanga ukiwa kwa shop yako unauza manguo ama sahile unafanya art? Ni gani anafurahianga sana? Acha nikuchekeshe, budangu hata ajui mimi ufanya nini Nairobi sana. Ala? Anajuaga mimi ni mtu hapa. Budangu hata comedy ajui kama mimi anasemanga hii ni mchezo. Nasikianga. Ajui kama unafanya comedy. Mimi nikienda ushago nasikianga na zile michezo zako umefikisha wapi? Basi. So alafu sahi umwambia alipe. Hai, mimi nilipe. But imagine ana kuona na anakuonanga film. Ana support. Ni ile wamsa anakaa. Ni kama wase wengi wame support show yetu sana na washukuru sana. Ni wale wase close sana. Unapata ni ndugu yako, ni ndugu ya huyu. Mse anasema ni aje manze. Uh-huh. Hatutaki tuone mkistruggle. Yes. Ndiyo iso. Show iko wapi. Watcha tui watch. Bas. So hiyo support unapata ya wase kiasi. Uh-huh. Inakuwa amazing sana ukieza pata ya support ya wase wengi sana. And of course watakuja. Can you imagine vile budako anasema? Ando 10,000. Times in what? Yana. Hiyo ni milioni na. Ni milioni kumi? Yes. No, ni milioni moja. Ukianza kutaja hizo. Ukitaja hizo figure sasa. Yeah, daddy, ni milioni kumi. Anakuwa na mara milioni kumi. Na ndiye huyu hapa. Atafutia security. Masami, wish you all the best. Lakini so, kabla ende si, kwa ni atuwezo sijasikia pale kwa ile shule? Oh, pale kwa Vonza. Yes. Yo shule ni ya ukweli. Oh, yo kwa Vonza ni shule. Principal ni Tom Daktari. Anakota school fees. Kijana anakota school fees. Ya ukweli, anakuanga mwalimu huko. Ya ni mwalimu. Ni mwalimu. But you guys are so funny. Yani, hizo video zenu, I kid you not, you are some of the content guys that I watch and laugh. So ile nimetulia kidogo. Kuna time na watch na checka tu sana. Because I've seen you guys grow mpaka mkafika hapa where content now is even paying you guys. Yeah, true. This is amazing. This is an industry tukwa tunaomba. Iwaifika hapa so that the time wakati tafika we hand it over to you guys. Ikwe imeiva imeshika. Tunashukuru sana. So Sammy, sasa kwa ile kamera ukiangalia ningependa uambie. Uambie where they can find you. Alafu tufungie isho ya leo. Tufungie na Kikamba, sidiyo? Alright, mimi naitwa Sammy Kioko, ukienda tu online. Ukiandika tu Sammy Kioko Instagram, Sammy Kioko Facebook, Sammy Kioko YouTube, Sammy Kioko, Kioko Designs pale. And of course, tusisahau, saizi ni sammykioko.com. Pale ukienda pale, unapata content yangu kwa wingi, unastream, unatusupport. Na tunawapenda zaidi. So much content itakuwa inakuja kutoka kwetu na troubles nayo sana. Amazing. Na watu umeingia kipindi. Na pia lazima tu big up watu wetu wa Kwa Vonza, ni team kubwa sana pale. Nikiwa hapa na shule ya ukweli. Ile ni shule bana. Ya ukweli ukweli. Tuko na actors pale wote. Hao actors ni students.
Ni students. Yue, haya basi, kwa Bonza, minga up kwa Bonza, nandoonde mama zako, nandoonde ya Mombasa, nitua Mina Kipindi. Na nitua Sia Ninye. Na hapa hivi, mahostu walikuwa Ninye. Ninye. Na nani mwingine alikuwa guest ni, no. Ninye. Ninye. Na wewe unataka kunya two and two. Unataka kunya. Unataka kunya. Unataka kunya, nisawa basi. Unaweza nya. Haya, tuwe.